哎呀，一箭双雕。Hapa natandika mbili. Sio da hao. Ah, uko vizuri. Kumbe ulikuwa na wote. Dawa ma jamila. Nataka nione hiyo kingi kama utaweza kuiua. Anteming, jiao chu junquan. Wajua siku zote mchezo unatumia akili. Ren cai. Hapo ndo nitajua uwezo wako kufikiria. Pangyo. Kama uko vizuri au unasuasua. Shi fu guan. Na mimi na miaka 20 kwenye hiki tunajua kuicheza vyema mno. Ah. Ah. Shuma. Yiche, jiao yinyang er jie. Ah, wataalamu wametulia. Ndani wanaendelea michezo yao. Sasa, sante. Watu washaingia. Watu wameshazimishwa wa kutosha. Alafu wataalamu wameingia. Hao wanashtuka. General wa majeshi ya mipakani ana kikosi kikubwa. Kikosi kingine kinaingia hapa lakini Pailongbu. Anaambia tumekuja kutoka ndani ya Pailongbu. Nimesikia habari zenu. Wewe ndio Shifo. Nyinyi ndio mnaotaka kujitegemea katika taifa moja mwe na nchi yenu. Mbona mnakuwa na ukichaa mno? Hivi mnawaza taifa moja kuligawanya vipande vipande? Nafikiri ni keki. Ambia kwanza mheshimiwa Jiang Zhong. Heshima kwako. Anaambia mna cha heshima, nyie ni waasi. Anaambia sikiliza Tanjiang Jung. Tumekuja hapa, lengo letu ni moja, tunataka uthibitisho. Utupatie sahihi ya sisi kwenda kuendeleza taifa letu. Sahihi yako itatupa uhuru wa kujitawala na kufanya maamuzi yetu binafsi. Anaambia kaeni kwanza. Wewe mzee mzima jenerali wa majeshi ya mipaka anaitwa Tanjiang Jung. Ambe nadhani labda utakuwa unafikiria mno. Mzee akacheka, ambe nafikiria nini mno? Ninyie waasi, nyie ndo mnakuwa tatizo katika nchi hii. Yaani sitakubali hata siku moja waasi wanipande kichwani. Ambe sasa mheshimiwa, unaonaje kama utatupa kibali? Sizani kama kutakuwa na tatizo. Wewe tupatie kibali, si tuendelee na mambo yetu. Unajua katika taifa ndio tunaweza kufanya taifa ambalo inakuwa ni kama state. Unajua maana ya state? Yaani state unaweza kukuta nchi zimeungana zaidi ya moja. Mfano mzuri ni United States of America. Pale kuna nchi nyingi mno. Kisikia Marekani ni nchi takribani 50 na hivi. Kitu kama hicho. Sababu ni bala la Amerika ile. Na ni Amerika ya kaskazini. Kwa ufupi tu utakuwa umenielewa. Wanasema sisi tumejitenga na Shiangxi, hatutaki mambo ya Shiangxi. Tushaonewa sana, tushanyanyaswa sana. Mambo mengi yametukuta ndani ya Shiangxi. Tumepata sehemu ya kujiwekea na kuishi sisi. Tunaomba utupatie kibali. Tanjiang Zhuang, naomba tusaidie kwa hili. Mtazama, tumetoka mbali kwa ajili yako kukufata hapa tuzungumze. Ambia mmekuja kuzungumza au kuniteka? Ambia sawa. Unaweza kusema tumekuvamia, tumekuteka, lakini hii nafasi tusingeipata kwa njia ya kawaida. Tumebidi tufanye njia kama hii. Wewe unafikiria kama ningekuja mikono mitupu hapa, aliyekuwa mnatuita waasi mngeniacha? Hebu fikiria wewe mwenyewe, mara mbili mara tatu ningekuja hivi hivi kuomba hii nafasi, ungenipatia au ungenishikilia kizuizini na kunitesa? Kwa hiyo tumetumia njia pekee kwa ajili ya kuhitaji msaada. Wakatoa ile katiba yao au barua yao, sema ndo hii hapa, tunataka ututilie sahihi. Yaani hapo kishatiwa sahihi, imeisha hiyo. Anaambia ngoja kwanza nisome. Anaambia hata kama utasoma, lakini itakuwa na maana kubwa sana ukiweka sahihi yako. Anaambia lakini ni kosa ambalo mmenifanya, mtalipa fidia kwa kosa ambalo mmenifanyia la kunivamia. Inabidi mmoja abakie hapa pindi nitapomaliza kuweka sahihi. Shifu akasema ina tabu, mimi naweza nikabakia. Anaambia usizani ni rahisi wakati unabakia, kuna adhabu itakuingia. Ambia haina shida Tanjiang Zhuang. Wewe tulia. Wewe tuwekee sahihi tupate uhuru na tuweze kujitawala. Tutakuwa kama state ilivyo. Kwa hiyo hakutakuwa na shida ndani yake. Bado tutakuwa ni katika eneo moja la Yuang ndani ya Ming. Ambia sawa. Haya, muona mambo hayo.
katiba ikapigwa muhuri. Hey, wewe fahamu la ba. Ambia sasa mnajitawala. Mzee kaeka sahihi. Utaki au? Toche Tao Jiangjun. Ambia Tao Jiangjun. Tunashukuru sana kwa ile ambalo umetutendea. Ah. Samuda. To. Akamwita Samuda. Kama chuchu. Ambia Samuda. Hakikisha mtu ambaye anabakia hapa arabakie. Huyu hapa ndo amesema anabakia. Wenye wengine mnaondoka. Ambia kivipi tena anabakia? Ambia siliambia mtatoa fidia. Unajua maana fidia? Hiyo ndo fidia natakiwa ubakie kwa ajili ya wenzako kuondoka. Akaamrisha kwamba wengine waondoke, huyu abakie. Ambia sasa mimi na wewe. Kamata kinywaji tuendelee kutumia taratibu. Yani amebaki kama beti mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Huyu ndo general ambaye anaitwa Tajangjuang. Tajangjuang ni mtu mzuri sana. Kama angekuwa ni mtu mbaya hata yule muhuri asingeweka. Ana jeshi kubwa, ana uwezo wa kuwapinga. Na ingekuwa ni fujo ambayo haina mfano. Eh, shaozi. Anambia yeye ni smart sana. Shaozi. Inaonekana wakanijobu. Haya mawazo ya kuvamia ndio umeyatoa, si ndio? Kanja wakan samya. Usitaki kuniambia kwamba sio wewe. Ambia ndio ni mimi. Kanja waka. Ambia hivi. Waka ni nongo. Wewe unaonekana kama ni mtu ambaye unafikiria sana. Hebu nieleze. Ya kwa nini umefanya kitu kama hichi? Ambia tumefanya kwa ajili ya kupata uhuru. Sio kitu kingine. Yeye za basi. Ambia sasa ni uhuru unaoita huu. Huu uhuru wa kuvamia katika maeneo ya jeshi. Haya. Ndio 18 jundi. Ambia sikiliza. Kesho ikifika asubuhi utaitambua. Haya. Wewe ulikuwa ni usiku atime sasa ni asubuhi kumekucha. Asubuhi na mapema kumekucha. Ah, alishaondoka. Wanasubiria kumuona Shifu anarudi nyumbani. Fanya kai huile. Ambia mbona amechukua muda hivyo? Tayari anahanda. Ambia tusubirie tuone yale ambayo yatatendeka. Jua kana Tao Guang suiran bei wo ma. Akusema kweli kwa sasa tunaweza tukafurahia. Lakini bado tujampata mtu ambaye ametusaidia kufikia malengo haya. Bingzhe. Tumsubirie tu. Wamea fangzhe Tao. Mimi najua Tajanjuang ni mtu mzuri. Atamwachia tu aje. Ambia lakini kumbuka alisema ni kama fidia. Je, akipatiwa adhabu? Unajua nini ambacho kitamkuta kijana wetu? Mimi nadhani tu tumuombe dua. Na je wewe wa bulo ren so buchila. Ambia sawa. Nataka tumuombe dua aweze kurudi salama. Tuwechi. Na wakati huo tukumbuke kwamba sisi ndo wasimamizi wa eneo hili. Ambia ndio kabisa. Wasimamizi wa eneo hili ndo sisi. Kwa hiyo lazima tumsubirie mpaka arudi. Haya. Haya, kule kwenye kambi ya general wa majeshi ya mipaka Tajangjuang, kuna vijana wamejipanga wana fimbo. Yaani mafimbo makubwa. General Tajangjuang akamwambia, sikiliza. Kwa kuwa mlivamia hapa, adhabu yako ni kupita hapo katikati yao. Alafu watakuwa wanakuchapa. Akamuuliza General Tajangjuang, unadhani itakuwa ni njia sahihi? Ambia ni njia sahihi kwa kuwa mlinivamia. Ili ni jeshi bana. Heshima lazima iwepo. Mtaalamu anatakiwa apite hapo katikati afu anatandikwa. Akiweza kupita mpaka mwisho, yuko free to go. Yaani he is free to go. Akiweza kutoboa hapo. Tazamie. General Tajangjuang anaangalia. Kaanza kutandikwa. Sasa. Sa kizaza. Yaani akiweza kutoboa hapo amepita free. Baba we. Alikwambia ni kizaza, ni tantarabu ndani ya nyumba. Wananiita Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka, namba za simu 1-0-7-4-2-3-9-8-4-9-2. Nilikuwa na heshima studio kutoka pande za Uchira, wazamini wengine wanafuata. Kwa hiyo haina tabu ndani ya nyumba. Hiyo ni nafasi nzuri, nafasi ya 48. Inayofuata ni 49 na kuendelea. Alikusi usikose vipande vinavyofuata baba. Ni shida ndani ya nyumba. Moto unawaka kweli kweli. Kitu kinaitwa The Last Warrior, atubatishi. Na vigongo vingine vipya vikali vinafuata. Ni wewe tu, stick together with me. I'm not tabu. Okay.